Akabisha Odian, anaulizwa wewe nani? Jibril ni sayyidul malaika, tunajua ndio rais wa malaika wote, hakuleta ubabe. Taka kumwambia wewe mimi unijui? Akawasema mimi Jibril. Akaulizwa uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa ambia ndio huyu ametumilizwa aje huku. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukafunguliwa uwingu ule wa tatu, mara nikakutana na Nabii Yusuf alaihi salatu wassalam. Sawa eh? Fa idha huwa qad utiya shatrul husni, mara nikaona Sayyidina Yusuf amepewa sehemu ya uzuri, amepewa nusu ya uzuri. Uzuri uliokamilika alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Muhammad al-Busiri anavyosema, munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul usni fihi ghairu munqasimi. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, Mtume ameepushwa na mshirika katika ule uzuri wake, hakuna anayefanana na Mtume katika uzuri. Fajawharul husni fihi ghairu munqasimi, lulu ya uzuri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama haigawiki. Mtume sallallahu alaihi wasallama kana akmalu nnasi khalqan wa khuluqan, Mtume alikuwa ni mkamilifu wa watu kitabia na kimaumbile. Kama tunamfahamu, kuna mtu yeye ni handsome, hajafika hata ushuru miishari ya uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alipoingia akamwona amepewa nusu ya uzuri, ukamilifu wa uzuri alikuwa nao Sayyidul Mursalin Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mmoja katika masahaba zake Hassan ibn Thabit siku moja alishindwa kuivumilia, akatamka mbele yake Mtume, akamwambia wa ajmalu minka lam tara qat ta'in wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sema wa ajmalu minka lam tara qat ta'in, mzuri kuliko ni wewe jicho langu alijapata kumuona. Wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, mzuri kuliko ni wewe hajapata kuzaliwa na mwanamke wa sampuli yoyote. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin, Mtume umeumbwa aliyakuepushwa na kila aina ya dosari. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, kana kwamba wewe umeumbwa vile ambavyo unataka wewe. Umemwambia Mungu hapa niweke hivi, hapa niweke hivi, hapa niweke hivi. Hassan ibn Thabit anasema mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume mwenyewe alinyamaza kwa maana aliridhia zile sifa. Kuna watu wanakataa vitu kama hivyo katika zama zetu za sasa hivi, sio masala hayo. Hakuna kumsifu Mtume, lakini sio somo letu. Sayyidina Yusuf alipomwona Mtume Muhammad akamkaribisha kama walivyofanya ndugu zake waliotangulia. Angalia sifa za manabii, wanafanana. Na akamwombea dua ya kheri. Yakapita mazungumzo
hayo mazungumzo tuyafunike. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, thumma urija bina ila samai rabia, kisha tukapandishwa mpaka katika wingu wa nne, basi Jibril akafanya alolifanya katika wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, akabisha hodi, akaulizwa wewe nani, akasema mimi Jibrilu. Akaulizwa uko pamoja na nani, akasema niko na Muhammad, akasema wewe Muhammad ametumilizwa, akasema ndio. Basi wakafunguliwa, walipofunguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, fa idha ana bi Idris, mara nikakutana na Mtume Idris. Mtume Idris alayhi salam, huyu ni mtume ambaye kwamba yeye ameingia mwanzo peponi kabla ya wengine, baada ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Mtume Idris alikuwa akipendwa sana na Israel, yule malakul maut. Israel aliomba ruhusa siku moja kwa Maula subhanahu wa ta'ala, akaambia, Mola wangu nipe ruhusa nikamtembelee mja wako Idris, kwani nampenda sana. Akamwambia Allah, nenda. Akenda, baada ya kwenda akajitambulisha, mimi naitwa Israel malakul maut. Ehe, umekuja hapa kwa lengo lipi? Sababu shughuli zako nazijua. Umetumwa uje kunitoa roho? Akaambia hapana, mimi nakupenda sana, hivyo nikamuomba Mola wangu nije nikutembelee leo. Akanipa ruhusa nije nikutembelee na niongee na wewe mawili matatu, kisha nirudi nikaendelee na kazi zangu. Akamwambia, basi kama unanipenda, basi nitoe roho yangu leo, halafu nirudishie. Akaambia, wewe haupo katika mpango wa kutolewa roho leo. Akamwambia, wewe si unanipenda, na nyinyi malaika mkimuomba Mungu hakatai nani maombi yenu. Israel akamuomba Mola wake, Maula subhana akamruhusu mtoe roho, akamtoa roho, kisha baada ya muda akamrejeshea, akamwambia, tayari, sema ebu muombe Mola wako unipeleke huko ukanionyeshe moto. Wewe mbona unataka mambo makubwa? Wewe si mimi kipenzi chako? Na wewe malaika dua yako haikataliwi kwa Mungu. Akamwomba Mungu, huyu bwana ana lengine lipi? Anataka nimpeleke motoni. Aambia mpeleke. Akampeleka. Kufika kule akakutana na malaika wa motoni, bwana huyu karuhusiwa huyu na Mungu. Aambia, hiyo sirato iko hapo. Aambia, hii hapa. Mamba akakatisha. Kabla ya kuruhusiwa yeye kapita tu pale. Katokea ngambo ya pili. Israeli huyu sasa anaanza na nini mambo magumu sasa. Akaambia, haya, sasa turudi. Akaambia, kwani peponi ndio wapi? Nataka nione peponi kuna fananiaje. Akaambia, sasa peponi bado masala hayo. Ah, mimi si unanipenda? Muombe Mola wako. Akaomba tena kwa Mola. Mungu akaambia mpeleke. Akapelekwa peponi. Akaambia, pepo ndio ya. Akaingia peponi, mwanamme akapanda juu ya mti kangangania, akaambia, mimi sitoki huko. Huku sitoki. Bwana wewe, mimi nimekuombea tuje kuona tu mazi. Ah, huku mimi sitoki. Yule akarudi kwa Maula. Akaambia, Mola wangu,
nimekuomba, maombi yote umenikubalia, lakini tumefika peponi bwana hataki kurudi tena duniani. Akamwambia muulize kwa nini ananyang'ania. Akamuuliza bwana vipi? Akasema mimi ninavyojua mtu hawezi kuingia peponi mpaka afe. Na mimi nilishakufa. Nimekufa sijakufa? Akamwambia ulikufa. Akaambia sawa. Lakini ninavyojua pia hawezi kuingia peponi mtu mpaka afufuliwe. Nimefufuliwa sijafufuliwa? Sema umefufuliwa. Sema sawa. Na ninajua mimi hawezi kuingia mtu peponi mpaka apite motoni. Lazima mtu apite katika sirata. Ile sirata lazima mtu upite. Pale ndo kwenye mtihani. Wengine watapita kama vile umeta, wengine watapita kama upepesi wa jicho. Baina ghamdati al-aini wa intibati, ya mtu kashapita ngambo ya pili. Wengine watapita kwa kusota sota, kwa tabutabu, lakini watavuka. Wengine watapita watasota sota, mwisho wa siku wanakatikia kati. Manake ule ukali wa ile sirat zaidi ya ukali wa wembe, njia nyembamba ya hali ya juu. Wengine watapita kwa kudema dema mpaka watamaliza, lakini mpaka akifika ngambo ya pili atasema subhana, nimevuka kweli. Lakini wengine watapita kwa tabu. Sasa Idris anasema nimepita pale katika sirat na nimeshaingia hapa peponi. Hivi mtu akiingia peponi anaweza akatolewa kweli? Akamwambia Maula amenijibu majibu haya. Akamwambia unasemaje? Amekushinda Idris, mwache. Kwa hiyo Idris mpaka leo yuko peponi, yuko hai. Miaka yote kashatangulia yeye huko. Taban Idris alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua, akamkaribisha kama watu wengine, kisha akamwombea dua ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kisha nikapandishwa kwenda katika wingu wa tano. Jibril akabisha hodi, akaulizwa uko pamoja na nani, akasema niko pamoja na Muhammad. Akaambiwa Muhammad ametumilizwa haja, akasema ndio. Wakaruhusiwa waingie. Walipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha ana biharun, mara nikakutana na Mtume Harun alaihi salatu wassalam, mtume ambaye alipewa pande la utume na ndugu yake Musa. Haruna ni mdogo wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Lakini alikuwa katika mipango ya Mwenyezi Mungu aje kuwa ni mtume, ila kuonyesha mapenzi ya ndugu kwa ndugu zao, na ndio tunafundishwa sisi natakiwa tuishi hivyo. Alipopewa utume Nabii Musa, Nabii Musa akamwomba Mungu akisema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi ushdud bihi azri kay yusabbihaka kathira wanadhkuraka kathira. Mahalu shahidi waj'alni waziran min ahli, asema mfanye ndugu yangu awe ndio msaidizi wangu huyu Harun. Mtume akamkubalia yale yote aliyoyaomba, na Harun akapewa utume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Mtume Harun
Mtume Haruna akamkaribisha Mtume Muhammad, akamwombea dua ya kheri, kisha akapita mazungumzo ambayo kwamba hatuyahitaji kwa siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, kisha tukapanda kuelekea katika uwingu wa sita. Akabisha hodi Jibril, akaulizwa nani, akasema mimi Jibril. Akaulizwa uko pamoja na nani? Uko pamoja na Muhammad. Akasema huyo Muhammad ametumwa aje? Akasema ndiyo. Basi wakaruhusiwa, wakaingia katika uwingu wa sita. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na Nabii Musa alaihi salatu wassalam. Nabii Musa akamwombea dua ya kheri Bwana Mtume na kumkaribisha kama walivyofanya wenzake wa nyuma. Kisha yakapita mazungumzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha baada ya hapo tukakwea kuelekea katika uwingu wa saba. Kama ilivyoada, Jibril akabisha hodi, akaulizwa pia kama kawaida, nani wewe? Akasema mimi Jibril. Uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akasema ametumwa aje? Akasema ndiyo. Basi wakafunguliwa. Walipofunguliwa, mara Mtume sallallahu alaihi wasallama anakutana na Nabii Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na hapo anamkuta Nabii Ibrahim ameegemea katika jengo linaloitwa Baitul Ma'mur. Na ndani ya jengo hilo wanaingia kila siku malaika 70,000. Kila siku ziendazo kwa Mungu wanaingia malaika 70,000, kisha hawarudi wale wanaingia. Wale wanajua kuingia tu, hawajui kutoka. Kila siku malaika 70,000. Ulama anatueleza malaika ndio viumbe wengi zaidi kulikoni viumbe wote, kulikoni wanadamu, kulikoni majini, kulikoni wanyama, kulikoni viumbe vyote. Malaika wako wengi. Ikiwa Baitul Ma'mur tu wanaingia 70,000 kila siku. Kila siku wanaingia 70,000. Wale 70,000 hawatoki. Basi kisha baada hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka sehemu ambayo kwamba inayoitwa Sidratil Muntaha. Mtume akaenda mpaka sehemu inayoitwa Sidratil Muntaha. Huko Sidratil Muntaha akakutana na huo mti ambao kwamba unaitwa Sidratil Muntaha. Mti huo yale majani yake, maumbo yake, umbile lake, yale majani ni kama vile masikio ya tembo, umbo lake lakini ni makubwa kulikoni dunia. Ule mti yale majani yake, umbo lake ni kama masikio ya tembo, lakini ukubwa wake ni zaidi ya dunia, yani moja. Na matunda yake kama vile viriba. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika maeneo hayo
anakwenda sasa zake Sidrati, anakwenda kuonana na Mola wake. Jibril anageuka anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadha firaqu baini wa bainak, hapa sasa tunaachana, wewe endelea na safari yako, mimi acha nirudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahuzunika kwa mapenzi aliyokuwa nayo na Sayyidina Jibril, kwa maisha aliyoishi naye katika safari hii nzima. Hapa anamwacha. Mtume anamwambia ayatru ahuna yatrukul khalilu khalilahu ya Jibril, hivi hapa mpenzi ndio anamwacha mpenzi wake? Sayyidina Jibril anamwambia Mtume, hiyo sehemu unayopita kwenda huko unapokwenda, lau kama mimi nitajaribu kupiga hatua moja tu, nitaunguzwa na nuru yake. Lau wewe ukipita katika sehemu hiyo, utaipamba nuru yake. Kwa hiyo hapa mimi na wewe tuachane, nenda zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika sehemu ambayo kwamba imeandaliwa yeye aonane na Mola wake subhanahu wa ta'ala, kisha yanaduru mazungumzo kati yao. Mola subhanahu wa ta'ala anamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, omba utakalo. Anamwambia omba utakalo. Ahmad Shawki anasema wa qila kullu nabiyyin 'inda rutbatihi wa ya Muhammad hadha al-'arshu fastalimi. Kila mtume katika mitume iliyotangulia waliambiwa waombe watakayo, wakapewa. Na wewe Muhammad umefika wakati wako, hii sehemu tukufu, omba utakalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam unatetemeka mwili wake, mahabbatan lijalalihi, anashindwa nini aseme, anashindwa nini aombe. Anasema ya Rabb, in kunta attakhadta Ibrahima khalilak wa Musa kalimak wa Isa min rawhik wa a'tayta Sulaymana mulkan azima wa rafa'ta Idrisa maqaman aliyya fa aina ana min haula in kunta attakhadta Ibrahima khalilak, ikiwa umemfanya Nabii Ibrahim awe ndio kipenzi chako, wa Musa kalimak, na ukamfanya Mtume Musa awe ni mzungumzaji wako katika Turi Sina, ulipomwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila rabbika fatakhsha. فأراه الآية الكبرى. Mimi nitaomba nini? Lakini wa Isa min rauhi, na ukamfanya Mtume Isa kuwa anatokana na amri yako. Tukisema Isa min rauhi, sio Isa anatokana na roho yako. Ukitafsiri hivyo utakuwa umetafsiri wrong. Tukisema Isa ruhullah, Isa roho wa Mungu, hatuna maana Isa
ni sehemu ya Mungu. Hakuna maana Isa ni sehemu ya Mungu. Kwa sababu gani? Lianna Allah laysa murakkaban. Lianna Allah laysa murakkaban wa laysa lahu ajza'u. Kwa sababu Mungu hana mpana.